President William Ruto has acknowledged that Kenya is now ready for an economic takeoff. This is after the formation of a broad-based government that brought together the opposition and the ruling Kenya Kwanza government through nomination of cabinet secretaries from the Orange Democratic Movement, that is ODM, to serve in the government. The move has in turn created a striking synergy that is believed to have potential of unlocking the country's potential. Speaking during church service at the Kilgoris Day Primary School in Narok County, the head of state implored leaders to take advantage of lack of political divide in the country and put to optimal use the resources and expertise they have to uplift Kenyans. Sasa saizi tumeunda serikali ya kila mtu. Hakuna mtu sasa ya kulalamika. Hakuna mtu ya kupingana. Sasa sisi wote tusimame pamoja. Na tunataka kukushukuru kwa sababu ya kuunda serikali ambaye iko sasa kila mahali. So that every part of this country feels they are part and parcel of this government. Huyo mzee umemleta, alikuwa rafiki yetu kitambo, na wewe unakumbuka. Tulikuwa pamoja, wewe na mimi na wengine. Na tumeshukuru umeleta yeye. So wacha serikali iendelee vizuri. Tumepata utulivu. Juzi tumekuwa na maneno katika taifa la Kenya. Na tunashukuru Mungu kwa sababu kupitia kupatia wewe hekima na maarifa and the wisdom. Kenya tumekuwa na utulivu.